Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wetu. Kipindi si kirefu kulikuwa na somo jingine ambalo limepita na tulizungumzia kuhusu uzima wa milele. Leo tunataka kuzungumzia jambo jingine ambalo ni muhimu na nyeti sana. Na tunafahamu kwamba uzima wa milele unaweza tu kupatikana ndani ya Ukristo na ndani ya Kristo. Na sasa uko mlango ambao Kristo aliuandaa wa sisi kuingia katika huo ufalme. Baadhi ya watu wanafikiri kama ufalme wa Mungu, wakizungumza ufalme wa Mungu, ufalme wa uzima wa milele na vitu kama hivyo, tunazungumzia mambo yajayo baada ya kuondoka duniani. Lakini Yesu Kristo alisema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Na uzima wa milele ni kitu ambacho tunapaswa kukipokea ndani yetu tungali hapa duniani. Lakini iko njia ya kuingilia ambayo tunajua yule mwovu asingependa tuijue. Kwa hiyo leo, kama ambavyo niliahidi katika kipindi kilichopita, baada ya kuzungumzia uungu wa Yesu Kristo na kuonyesha vile ambavyo tuna Mungu mmoja tu ambaye ni Mungu Baba yetu, huyo huyo aliyetoka katika hali ya kuwa Baba yetu, yani chanzo cha uhai na uzima wote, akaja katika hali ya mwana, akaamua azaliwe awe kama mwanadamu. Na kwa kufanya hivyo, hata alifumbua fumbo ambalo Nikodemo alipomwendea Yesu usiku. Nikodemo alikuwa mmoja wa walimu mashuhuri sana wa Israeli. Na alimshangaa Yesu, akajua huyu mtu kwa vyovyote ana jambo la kiungu. Na kwenye vikao vyao vya Mafarisayo vya wakuu wa dini, walikuwa natambua kwamba Yesu alitoka mbinguni na kwamba hakuwa kama wao. Ndio sababu Nikodemo alipokuja alimwambia Yesu, sisi tunajua ya kwamba hakuna mtu anayeweza haya kufanya haya unayoyafanya isipokuwa ametoka kwa Mungu. Alisema sisi tunajua. Maana yake Nikodemo na wale wa baraza la watu wa dini walijua. Na Nikodemo alipokuwa kiongea na Yesu alimwambia jambo moja, kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kamwe kuona ufalme wa mbinguni. Mtu hawezi asipozaliwa mara ya pili. Na jambo hilo lilimshtua Nikodemo. Akiwa mzee, alimuuliza Yesu, je, mtu akiwa mzee anaweza kuingia tumboni mwa mama yake azaliwe tena? Yesu akamwambia, lisilowezekana kwa wanadamu linawezekana kwa Mungu. Na kwa kweli, Yesu asingezungumza jambo ambalo ni jambo lisilowezekana kabisa. Alisema lisilowezekana kwa wanadamu linawezekana kwa Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe Yesu, wakati mmoja huku nyuma, alimtembelea Ibrahimu katika mialoni ya Mamre. Mwanzo sura ya 18, ukisoma pale utakuta watu watatu walimtembelea Ibrahimu nyumbani kwake, na hao watu watatu mmoja wao alikuwa ni Bwana mwenyewe, kwa sababu Ibrahimu alimuita Bwana. Na mwanzoni mwa Biblia panasema hilo neno Bwana linapoandikwa linamaanisha Yehova. Kwa hivyo Yehova alimtembelea Ibrahim akiwa ameambatana na malaika wawili, ambao sura ya 18 tunaona wakiwa watatu. Walifika kwa Ibrahim na Ibrahim akawanawisha miguu. Mungu alinawishwa miguu nyumbani kwa Ibrahim, akawaandalia chakula. Kwa hiyo Mungu alikula chakula, akala siagi, akala nini. Bila shaka naweza kusema Mungu akacheua, akafurahia chakula. Kama vile ambavyo tunafurahia, Mungu alifika nyumbani kwa Ibrahim akiwa katika umbo la mwanadamu, akiwa na malaika wawili. Sura ya 19 inatuambia malaika wawili walielekea Sodoma, lakini yule mmoja ambaye alikuwa ni Bwana mwenyewe Yehova alibaki na Abraham. Sasa kwa hiyo tunaona ya kwamba kumbe Mungu alikuja kwa Abraham akiwa, Biblia inasema watu watatu wakaja nyumbani kwa Abraham. Kwa hiyo Mungu alikuwa mtu. Mungu alikuwa mtu mwanaume. Na baadaye tunamkuta tena Abrahamu akiwa ametoka kushinda vita, alipokwenda kumkomboa Lutu. Akakutana na mtu anaitwa Melkizedeki. Au huyo anaitwa mfalme wa Salemu, mfalme wa amani. Lakini anatajwa ya kwamba hakuwa na mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake. Hakuwa na baba, hakuwa na mama. Sasa huyu ambaye hana mwanzo wa siku zake, maraki ni wa milele. Hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake, maraki huyu ni wa milele. Maraki amekuwapo na hata saizi yupo.
kwa sababu kama hana mwanzo wa siku wala mwisho wa siku, manake bila shaka yupo leo. Na alikuwa hana baba, hana mama. Kwa hivyo huyu mtu bila shaka tunaweza kusema ya kwamba huyu pia alikuwa ni Kristo, huyu ambaye tunakuja kumkuta huku mbele akizaliwa. Okay. Jambo jingine linatuthibitishia hilo, maandiko yanatuambia ya kwamba, labda hilo andiko kama baadaye Mungu akinijalia anaweza nikalileta. Maandiko yanatuambia hata ule mwamba uliokuwa pamoja na Israeli jangwani, kila waliposogea sehemu walikuta ule mwamba ulikuwepo. Ule mwamba walioupiga ukatoa maji, Biblia inatuambia, Paulo anatuambia ule mwamba ulikuwa ni Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe huyu mtu aliyekuja kwa Abrahamu, mwanadamu, mtu mzima tu, akaja akakutana na Ibrahimu tena akiwa Melkizedeki, mtu mzima tu, hata Ibrahimu akampa zaka na yeye akampa divai na mkate, alikuwa ni mtu mzima kabisa. Sasa huyu alikuja akaamua akaingia ndani ya tumbo la Mariamu akazaliwa tena. Kwa hiyo anafumbua fumbo na swali gumu la Nikodemo msomi alilouliza, je, mtu anaweza kaingia ndani ya tumbo la mama yake akazaliwa tena? Lakini kumbe Yesu huyu aliyeishi huku nyuma akiwa mtu mzima kabisa aliweza kujigeuza akaingia ndani ya tumbo la Mariamu na akazaliwa. Kwa hiyo hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Sasa tunapozungumza habari hizi za uzima wa milele ambazo tulizungumza wiki iliyopita, niliahidi ya kwamba tutazungumzia mlango wa kuingilia ambao unaitwa ubatizo. Na shetani akijua ya kwamba kwenye ubatizo ndipo mahali ambapo ni nyeti sana, ambapo mtu anaanzia hatua yake ya kwanza ya Ukristo, hilo ni eneo ambalo shetani amelipotosha sana. Kwa hivyo ningependa leo tuligusie kidogo eneo hilo. Kwa hivyo tutataka tuangalie kwanza kidogo katika utangulizi. Je, kwanza ubatizo wenyewe ni nini? Sasa neno ubatizo nafikiri wengi wanafahamu. Nayo yamehubiriwa sana hasa katika madhehebu ya Kipentekoste na wengine wanajua haya, lakini nafikiri kuna jambo la kilindi zaidi kuliko hata kile ambacho Wapentekoste wanasema. Kwa sababu ibilisi ni mwerevu mno kuliko wanavyofikiri hata wao. Kuna wakati mwingine hata katika Upentekoste kuna kitu fulani ambacho watu wamekikosa. Kuna uongo mwingi ambao shetani ameufanya kwa ujanja na kwa hila kuingiza katika ubatizo. Well, ubatizo, neno ubatizo lenyewe ni neno la Kiunani ambalo linatamkwa baptizo. Baptizo yani ni kuzamishwa ndani ya, kuzamishwa ndani ya. Kwa hiyo ubatizo ni neno linalomaanisha kuzamishwa ndani ya. Kwa hiyo ubatizo wote usiohusisha kuzamishwa hauwezi kuwa ubatizo. Ubatizo wote usiohusisha kuzamishwa, narudia, hauwezi kuitwa ubatizo. Naam. Kwa hivyo hiyo ndio fasiri hasa ya neno ubatizo. Lakini tunapobatizwa maandiko yanatuambia tunabatizwa ili tuwe mali ya mtu. Kwa kubatizwa unakuwa mali ya mtu fulani. Kwa kweli kusema kweli, kwa ubatizo wa sasa, ubatizo wa Agano Jipya ndio unaokufanya kuwa mali ya Kristo, ndio unaokufanya kuwa mali ya Yesu. Biblia inaniambia katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili inasema hivi: kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu. Anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari. Walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa maji, wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata. Mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kama nilivyosema ya kwamba Israeli walikuwa na Kristo
kabla hajazaliwa kwa Mariamu alikuwepo, ndiye aliyeongoza Israeli. Alijigeuza wakati mwingine kuwa mwamba, ama huo mwamba ndio uliowapatia mahitaji yao yote. Kwa hivyo, lakini hapa tunatajua ya kwamba walibatizwa wote chini ya wingu. Anasema wote wakabatizwa wawe wa Musa. Kwa kumbe ubatizo unakumilikisha kwa mtu. Walibatizwa wakawa wa Musa. Amen. Kwa tunapobatizwa leo, tunabatizwa tuwe wa mtu fulani. Ndio sababu tukibatizwa, hawa waliitwa wa Musa. Na sisi tunaitwa wa Kristo. Wa Musa, wa Kristo. Kumbe nini kinachotufanya tuweze kusema sisi ni wa Kristo? Ni ubatizo. Sasa, ubatizo ukifanyika vinginevyo, ukakosewa, ukafanyika kinyume na utaratibu unavyotakiwa. Hata nina somo ambalo nitaka kuzungumzia kuhusu matambiko ya Kikristo. Kama tambiko likikosewa, okay, si mimi si mtu wa mila na nini, wala siungi mkono hizo mila na matambiko ya namna hiyo. Lakini tunafahamu tu ya kwamba shetani ni mwigizaji wa mambo ya Mungu. Kwa hivyo hata ikifanyika, hata tambiko likifanyika nje ya utaratibu, huwa mizimu haiungi mkono. Inaweza kuleta mkosi. Kwa hivyo na ubatizo nao ni sehemu ya matambiko ya Kikristo. Ni sehemu ya mambo, yani mambo ya kiibada, matendo ya kiibada yanayofanywa na Wakristo. Kwa hivyo ibilisi akifanikiwa kupotosha hilo, anajua ya kwamba wewe hutakuwa wa Kristo. Utakuwa wa Kristo. Hao walibatizwa wakawa wa Musa. Wewe unapaswa ubatizwe uwe wa Kristo. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kuhakikisha ya kwamba unabatizwa kwa usahihi. Kwanza unauelewa vizuri ubatizo na unabatizwa kwa usahihi. Sababu hayo ndio maandiko tuliyosoma hapo. Ubatizo unakufanya kuwa mali ya mtu fulani. Kwa hivyo tutakapokuwa tunaendelea, tutaona kuna watu waliobatizwa wakawa mali ya dhehebu fulani. Kwa sababu ubatizo unakufanya mali ya. Kwa hiyo kuna watu ukimuuliza wewe vipi, badala ya kusema yeye ni Wakristo, anakutajia mimi ni wa kitu fulani, anataja dhehebu lake. Mimi ni wa dhehebu fulani. Ni kwa sababu rohoni mwake, ndani yake kuna kitu ambacho kinamshuhudia ya kwamba yeye ni mali ya hicho, ya hiyo dhehebu. Hata wengine wanasema mimi dhehebu langu mimi siwezi kuliacha. Mimi dhehebu langu tulizaliwa huku, baba yangu ni dhehebu la ukoo wetu. Sawa, lakini wewe je, ni Wakristo? Ili uwe wa Kristo lazima ubatizwe kwa ubatizo sahihi, ubatizo wa Kristo. Kwa tunaona ubatizo kwa kweli unakufanya wewe kuwa mali ya mtu fulani. Hilo ni jambo la kwanza. Sasa ubatizo hasa, kwa sababu tumesema ya kwamba ubatizo ni kuzamishwa, lazima kuwe na tendo la kuzamisha, kwa sababu batizo inamaanisha kuzamishwa ndani ya. Hapa sasa Warumi sura ya sita. Warumi sura ya sita, mstari wa tatu mpaka wa saba. Warumi sura ya sita, mstari wa tatu mpaka wa saba, inasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu. Hebu niiseme vizuri. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliozamishwa ndani ya Kristo Yesu. Ingesomeka hivyo pia. Lakini hebu nilisome kama lilivyo kwanza. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Yaani tulizamishwa ndani ya mauti yake. Tukizamishwa ndani ya mauti, kinachozama ndani ya mauti lazima kife. Hiyo ni kusema tulikufa pamoja naye. Tunapobatizwa tunatangaza kufa pamoja na Kristo. Utu wetu na tabia zetu na dini zetu na mila zetu na chochote tulicho vinakufa. Basi tulizikwa pamoja naye, mstari wa 4, kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake. Kumbe kwenye ubatizo pia tunakuwa Wakristo, na wakati huo tunaungamanika naye. Tumeunganishwa na Kristo. Ndio sababu shetani hawezi kutugusa, kwa sababu tunakuwa tumeunganishwa na Kristo aliyekushamshinda shetani tayari. Alishinda uzimu na mauti na kila kitu. Kwa hiyo tumeunganika naye katika mfano wa mauti yake. Kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kwa hivyo hakuna mtu atakayefufuka, aliyekufa atakayefufuka kama hakubatizwa sawa sawa.
Amen. Kwa hivyo huo ni umuhimu wa ubatizo, na tumeona ubatizo wenyewe ni nini. Tumeona ukibatizwa unakuwa mali ya mtu fulani, lakini pia tumeona ya kwamba ubatizo lazima uhusishe kuzamishwa ndani ya, na tunazamishwa ndani ya Kristo kwa njia hiyo. Na unaona ubatizo kwenye kuzamisha, kwa nini hatunyunyizii badala yake tunabatiza, tunazamisha? Ni kwa sababu hakuna namna yoyote ile ambayo unaweza ukasema ya kwamba mfano wa kiti ni fimbo. Japo kiti na fimbo vinaweza vyote vikawa vinatoka kwenye mti, lakini mfano wa kiti angalau mfano wa kiti uwe meza, yani meza inafanana na kiti, vitu kama hivyo. Stuli na meza wanaweza kuwa ni mfano wa kimoja kwa kingine. Lakini sasa, kwa mfano, unazungumza habari ya ubatizo kuwa kuzamisha, alafu mtu ananyunyizia. Kunyunyizia ni mfano wa kunyeshewa na mvua. Haiwezi kuwa mfano wa kuzamisha. Kunyunyizia huo ni mfano wa kunyeshewa na mvua. Kwa hiyo ni vizuri sana, kama tulivyotangulia kusema, ubatizo ukiwa ni jambo nyeti linalokufanya wewe kuwa mali ya mtu mwingine. Na ubatizo huo tumeona ya kwamba unafanyika kwa huko kuzamishwa, na kwamba unakuunganisha na Kristo, wewe uwe sehemu ya Kristo, basi ni vizuri tukafanya ubatizo vile unavyohitajika ufanyike. Na sasa kuna jambo lingine hapa. Je, ubatizo una muhimu kiasi gani? Ubatizo una umuhimu kiasi gani? Tungetaka tuone umuhimu wa ubatizo. Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya tatu, waraka wa kwanza wa Petro sura ya tatu, panazungumzia umuhimu wa ubatizo. Ubatizo tusiuchukulie kiwepesi tu, kwamba vyovyote vile bwana, mradi mimi naenda kanisani, natoa sadaka, nafanya nini. Hapana, unapaswa uelewe vizuri ya kwamba ubatizo ni wa muhimu sana. Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya tatu mstari wa 21 unasema maneno yafuatayo. Unasema, mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele ya Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo ubatizo, anasema mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi siku hizi. Kwa hiyo ubatizo uko connected na wokovu wetu. Wokovu wetu una uhusiano mkubwa sana na ubatizo. Kwa hiyo ubatizo sio kitu cha kupuuza, sio kitu cha kuchukulia wepesi wepesi na kufata mambo ya dini na kuchukulia kiwepesi. Hapana. Ubatizo ni jambo nyeti na ambalo linapaswa lichukuliwe kwa uzito kabisa. Na mtu yeyote yule ambaye anafikiri ya kwamba anataka kufanya mapenzi ya Mungu, basi mapenzi ya Mungu ni neno lake. Na ubatizo lazima Mungu atuelekeze namna nzuri ya kufanya, kwa sababu huo ubatizo tunapoufanya tunaungana na Kristo na tunakuwa mali ya Kristo. Walibatizwa wakawa wa Musa, tunabatizwa tunakuwa wa Kristo. Wengine wanabatizwa wanakuwa wa dhehebu fulani, na hakuna dhehebu lenye mbingu. Kwa hiyo afadhali ubatizo uwe wa Kristo, kwa sababu mbingu na nchi zitapita, neno lake litabaki, uwe ndani ya neno lake. Amen. Sasa Yesu aliagiza tubatizwe. Na Yesu anasisitiza sisi tuzishike amri zake. Na Yesu aliagiza tubatizwe. Katika Mathayo 28 sura ya 19, Yesu aliagiza tubatizwe. Tunaweza kusoma Mathayo 28 sura ya mstari wa 19, Yesu aliagiza tubatizwe. Mathayo 28:19. Napenda niisome hiyo. Mathayo 28:19 inasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo Yesu aliagiza watu wabatizwe. Aliwaambia wanafunzi wake waende, hiyo injili iende ulimwenguni kote, na kuwafanya watu kuwa wanafunzi,
wanafanywaje kuwa wanafunzi ili wahesabiwe kuwa wanafunzi wa Yesu? Wanasema mkiwabatiza. Kwa hiyo ubatizo tunapata sifa yake nyingine, ubatizo unakufanya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Unakuwa mwanafunzi wa Yesu. Amen. Na kwa hiyo anasema mtawafanyaje wanafunzi wa Yesu? Mkiwabatiza. Mkiwabatiza namna gani? Akasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo Yesu alivyoagiza tubatizwe. Tufanywe wanafunzi tukibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hapo pana kizungumkuti kingine. Kwa sababu hivyo ndivyo Yesu alivyosema. Lakini tunamjua Yesu ni mwana mifano. Mathayo 13:34 inasema wala pasipo mfano hakufumbua kinywa chake. Yesu amekuwa ni mtu ambaye daima amehubiri injili ya mifano. Hata wakati mmoja alizungumza kuhusu mpanzi aliyetoka kwenda kupanda mbegu, nyingine zikaanguka penye kando ya njia, nyingine penye miiba, nyingine namna gani. Alitaja namna hiyo. Baadaye wanafunzi wake wakaenda wakamwambia, kwa nini unasema nao kwa mifano? Akamwambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, bali wao hawakujaliwa. Kwa wanafunzi wake baadaye walikuwa wakimfuatilia pembeni akiwaeleza, kwa sababu yeye huhubiri kwa mifano hadharani, alafu anatoa ufafanuzi faragani. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na Biblia ya faragani kuliko Biblia ya hadharani. Sasa Yesu alisema hivyo, lakini kina Petro tunapowafuatilia wale waliopewa hilo agizo, tunatakiwa tuwafuatilie tuone walilitekelezaje. Kwa hiyo Yesu kweli alisema tubatizwe. Kiswali la kwanza tunalojiuliza, tubatizweje? Na tunabatizwa ili nini? Hii swali la pili. Na swali la tatu, nani wabatizwe? Kwa sababu pia tunapata kubatizwa ubatizo wa watoto wadogo, ambao hata wenyewe natilia shaka kama hata tunaweza kuita hicho kitu ubatizo, kwa sababu wananyunyiziwa tu maji. Wananyunyiziwa maji kichwani na wanaambiwa wamebatizwa. Labda sio vibaya kusoma andiko katika hilo pia. Niende hapa katika kitabu cha Marko. Marko sura ya 10 nafikiri. Marko sura ya 10 mstari wa 13 ambayo inasema hivi: basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, mtu yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Unaona hili andiko, kwanza mstari wa 13 unasema wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Walioleta watoto wao walijua wanawaleta kwa ajili ya nini. Ilikuwa ili awaguse, sio ili awanyunyizie maji, sio ili awaunganishe na kanisa, sio ili wapewe majina. Kwa sababu wengine wamechukulia ubatizo umegeuka kitu ni kumpa mtoto jina. Mtu akipewa jina anasema amebatizwa. Sasa umebatizwa, ehe, kwa hiyo umeitwa nani? Wanafikiri ubatizo ni kuwapa watu majina. Ni shetani amewafikisha watu mahali hapo ambapo wanafikiri eti ubatizo unamaanisha kupewa jina. Lakini hao waliwaleta watoto wao ili awaguse. Wanafunzi wakakemea. Yesu akasema waacheni waje, kwa sababu watu kama hao, watu hata wao watu wazima, lakini wakiwa na kama watoto. Watoto ni watu ambao wanitegemezi, wakiwa tegemezi kwa Kristo, hao ufalme wa Mungu utakuwa wa kwao. Na mwishoni tunaona Yesu hakuagiza, akasema leteni bakuli tuwanyunyizie maji. Hakuna, hawakusababisha watoto wadogo wapatwe na degedege bila sababu. Yesu, Biblia inasema hao walimletea watoto wadogo ili awaguse, na kweli mstari wa 16 unasema akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Na ni ajabu, baada ya watu kukaa kwenye vyuo vya Biblia kwa muda mrefu sana, ambayo nasikitika, naweza sijui niseme nini. Paulo alikuwa mtu wa chuo cha Biblia. Alisoma sana chuo cha Biblia, chuo cha Gamalieli. Lakini alipotoka kule akakutana na injili ya kweli ya Kristo, akazaliwa mara ya pili. Paulo akawa aliyekuwa Sauli akawa Paulo. Akazungumzia ile elimu yake, akasema ya kwamba naihesabu kama mavi.
na ihesabu kama mavi. Kwa hiyo hata tunaweza wakati mwingine nachelea kusema baadhi ya watu wanaofikiri wameenda chuo cha Biblia, hawakwenda chuo cha Biblia, walienda choo cha Biblia. Hawa sio chuo cha Biblia bali choo cha Biblia. Kwa sababu Paulo anasema kule ile yote aliyopata kule aligundua ilikuwa ni kinyesi. Kwa hiyo choo unaweza kwenda tu kwenye choo cha Biblia, alafu ukija ukisoma andiko hili hapa. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wewe unaona ya kwamba hapa walitakiwa wanyunyiziwe maji, watafutiwe bakuli wamwagiwe maji. Hii ni hatari sana. Kama unaweza kusoma andiko hili na uone eti inatakiwa kunyunyizia. Hii ni jambo la hatari sana. Lakini si kitu. Zote ni hila za yule mwovu. Sio kwamba hata wanaofanya hivyo na wenyewe ni watu wabaya. Ni watu wazuri na wanania nzuri kabisa. Lakini shetani yule mdanganyifu, yule mwerevu wa bustani ya Edeni, ndiye anayewadanganya watu umbali huu. Ndiye aliyowafikisha watu wasiweze kuona ukweli uliojificha ndani ya ubatizo. Ni shetani akipotosha ile njia ya kuingilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa hivyo hii ni andiko moja tu ambalo tunaliangalia hapo likituonyesha tubatizweje. Wengine wanabatiza chali chali, wengine wanabatiza namna gani. Wanaweza kufanya aina nyingi za ubatizo, lakini tubatizweje? Tubatizweje iko hapo. Mahali pekee ambapo unaweza ukafanya mfano mzuri wa kuzika, kwa sababu inasema tulizikwa, sisi tuliobatizwa tulizikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Mahali pekee unaweza ukafanya huo mfano ni kwenye maji, maji mengi. Umchukue mtu, umzamishe kwenye yale maji asionekane, manake amezikwa, alafu umnyanyue aonekane, manake amefufuliwa. Kwa hiyo ni kwenye maji tu, kwenye udongo haiwezekani. Kwenye sakafu haiwezekani, lakini kwenye maji tunaweza kufanya mfano wa kuzika na kufufua. Sisi tunafanya mfano. Lakini katika ulimwengu wa rohoni, hilo jambo linakuwa limetendeka ya kwamba kweli utu wako wa kale umekufa, kwa hiyo ukazikwa. Kwanza unakufa kwanza. Alafu unazikwa. Ukufa kwanza lazima mawazo yako na dini zako na mila zako ziuawe na neno. Zikisha kufa useme sasa nimesarenda, nataka kubatizwa. Niwe wa Kristo. Niunganike na Kristo. Kwa hiyo unabatizwa kwa sababu hiyo. Unaona? Sasa swali la nani wabatizwe ndio hapo. Lazima inasema, andiko yanasema hivi. Labda tungeweza kuyaangalia, lakini ninaweza nikayasema tu hata bila kuyasoma kwa sababu ni maandiko maarufu. Yanasema hivi: aaminie na kubatizwa ataokoka. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo tukiuliza swali rahisi tu, nani anayeweza kusema nimeokoka? Ni yule ambaye aliamini kwanza, halafu akabatizwa. Kwa hiyo wokovu ni nini? Wokovu ni kuamini jumlisha kubatizwa ni sawasawa na wokovu. Ni hesabu simple. Kuamini jumlisha kubatizwa ni sawasawa na kuokoka. Sasa shetani akiyajua hayo, anapotosha kwenye eneo la kuamini, anapotosha na kwenye eneo la ubatizo wenyewe. Kwa hiyo namna ya kukufanya wewe umuamini Kristo anaigeuza. Anakuletea Kristo ambaye ni dhaifu. Anaonekana yeye ni mdogo, ni bwana mdogo. Anaitwa nafsi ya pili ya Mungu. Yaani kuna Mungu alafu na yeye ni bwana mdogo fulani. Kwa hiyo anakufanya uamini kitu ambacho sicho, kwa sababu utaabudu kitu ambacho sio chenyewe. Yesu alisema, alimwambia yule mwanamke kisimani, sisi tunaabudu tunachokijua. Ninyi mnaabudu msichokijua. Kumbe kuna uwezekano wa watu kufanya ibada lakini wakaabudu wasichokijua. Kwa hiyo ni vizuri sana uwe unamjua vizuri Kristo kwanza, kabla hujataka uwe wake na uunganishwe naye. Uwe unamjua yeye ni nani. Nimekuambia hapa kwamba yeye ndiye aliyekwenda nyumbani kwa Abrahamu, akala naye chakula, akanawishwa na miguu, alichafuka miguu. Akanawishwa, akala, akafanya. Ndiye aliyekuwa Melkizedeki. Hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake. Melkizedeki alikutana na Abraham. Ni huyo huyo aliyekuwa ule mwamba jangwani wakati Israeli walipokuwa wakitembea jangwani, na ule mwamba ndio uliowapa mahitaji yao. Na ni katika mwamba huo Musa alizikwa.
ni huo huo mwamba, huo huo mwamba ni huyo huyo Kristo, sorry, ni huyo huyo Kristo ambaye aliingia ndani ya tumbo la Mariam na akazaliwa. Mtu mzima awezaje kuingia katika tumbo la mama yake akazaliwa? Huyu aliingia kwenye tumbo akazaliwa. Isaya sura Isaya 9:6 inatuambia tumepewa mtoto mwanamume, uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu, huyu Yesu ni Mungu mwenye nguvu, baba wa milele. Kwa hiyo yeye ni baba yeye mwenyewe, hana baba yake mwingine. Ukiwa na baba wa milele Yesu na baba wa milele mwingine, una mababa wawili. Na Biblia ya Kiingereza inasema Mariam kabla kabla Yusufu hajamtoa awe mkewe, anasema alipatikana, alikutwa akiwa na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ya Kiswahili inasema hivyo. Ya Kiingereza inasema she was found with a child of the Holy Ghost. Alikutwa na mtoto wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu ni mtoto wa Roho Mtakatifu. Sasa kuna baba mwingine yupi? Lakini hilo ni somo pana jingine ambalo nisingependa niliingilie. Hebu ngoja tutulie tena, kwa sababu hilo nilishalizungumza kwenye somo langu lililopita, habari ya fundisho la Mungu mmoja ambaye ni kwa kweli ni Bwana Yesu Kristo. Sasa hapa kwenye ubatizo tunaona Yesu alisema tubatizwe kwa jina. Alisema tubatizwe kwa jina. Hakusema tubatizwe kwa majina. Alisema tubatizwe kwa jina. Jina hilo liwe ndilo jina la Baba, liwe ndilo jina la Mwana, na liwe ndilo jina la Roho Mtakatifu. Na wale walioagizwa wabatize hivyo walikuwa ni wale mitume waliokaa na Yesu mwenyewe. Wale mitume ambao wenyewe ndio walikuwa na Yesu. Kwa hiyo walipewa maelekezo. Wakati hao maelekezo yanatolewa, sisi hatukuepo. Kwa lazima tuwasikilize wale ambao walipewa maelekezo. Na Biblia inatuambia tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Wale waliopewa maelekezo, mmoja wao alikuwa ni Petro. Na Petro hasa ndiye aliaminiwa na Yesu mpaka Yesu akamwambia kwamba amempa funguo za ufalme. Kuna funguo tatu kuu ambazo Yesu alikuwa nazo. Ufunguo wa ufalme wa mbinguni, na ufunguo wa pili ufunguo wa mauti, na ufunguo wa tatu ni ufunguo wa kuzimu. Yesu akampa ufunguo mmoja Petro, ufunguo wa ufalme. Anasema Petro, Yesu mwenyewe anasema amempa Petro ufunguo wa ufalme. Kwa hiyo funguo za ufalme alikuwa nazo Petro. Yesu anafunguza mauti na nini? Na kuzimu. Kwa hivyo ukimruka Petro ukaenda kwa Yesu ukamuomba sana akufungulie mahali, atakufungulia ama kuzimu ama kwenye mauti, kwa sababu ndizo funguo alizonazo. Kama unataka kuingia kwenye ufalme wa Mungu, onana na Petro. Ukimkwepa Petro ukaenda kwa Yesu, umekwisha. Hana funguo za ufalme Yesu, hana. Alimpa Petro. Kwa maneno mengine, alizikabidhi kwa kanisa. Ndio sababu sisi ndio wenye nafasi ya kuwafungulia watu waingie. Lakini tunawafunguliaje? Njia moja wapo tunawaelekeza namna ya nzuri ya kubatizwa, namna ya kimaandiko ya kubatizwa ili wawe wa Kristo. Kama wale walibatizwa wakawa wa Musa, hawa watakuwa wa Kristo. Okay. Matendo sura ya pili mstari tutaangalia hapo. Kwa sababu hawa ndio waliopewa maelekezo. Kwa hiyo tunaenda kwenye kitabu cha Matendo sura ya pili mstari wa 37, lakini kabla ya kusoma niseme hivi, hii ni siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka, siku ya Pentekoste. Aliposhuka akashuka zikawa ndimi za moto juu ya vichwa vya wale wote waliokuwa pale, kina Petro wote na nani, wale 120 waliokuwa juu gorofani, walikuwa nguzo za moto, miali ya moto iko juu ya vichwa vyao, Roho Mtakatifu ameshuka juu yao. Watu wakasema wamelewa na nini. Petro akasimama akawa mhubiri wa kwanza kuhubiri pale, kwa sababu alipewa funguo. Ndiye aliyehubiri kwa mara ya kwanza. Alipomaliza mahubiri yake, mstari wa 37 unasema hivi: walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Kwa sababu walichomwa mioyo. Kuna wengine walipochomwa mioyo waliokota mawe kupiga.
Lakini walichomwa mioyo wakauliza, tutendeje ndugu zetu? Wewe kama haya yanakuchoma moyo, unataka kundi gani? Unataka kuchukua mawe unipige ama unataka kuniuliza tutendeje? Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutubu. Hatua ya kwanza ni kutubu. Kutubu ni nini? Ni kugeuka, uache mwenendo uliokuwa nao. Ugeuke. Unapiga U-turn. Unageuka. Hiyo ndio inaitwa kutubu. Kwa hiyo tubuni. Mkabatizwe kila mmoja, mkabatizwe, hakuna kubatiziwa kwa niaba ya mwingine. Kule nyuma kule nilipokuwa nikizungumza, kuna jambo sikulisema. Kuna watu wengine wanadai eti mtoto kwa sababu haelewi, kwa sababu kubatizwa kunatokana ni aamini na kubatizwa ataokoka. Sasa mtoto hawezi kuamini. Kwa hiyo wanasema tunamwekea wazazi wa imani, baba wa imani si na nini, wamwaminie, wamsaidie kuamini. Alafu baadaye atamkabidhi imani yake. Hakuna kitu kama hicho. Huwezi kuaminiwa. Anasema tubuni kila mmoja, atubu kila mmoja. Mwache kila mtu atubu kivyake. Tubuni kila mmoja. Tu akawaambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Alafu kuna mambo mtapata. Mpate ondoleo la dhambi zenu. Mpate ondoleo la dhambi zenu. Na hili hata sio msamaha, ni ondoleo. Kwa sababu dhambi ni nguvu. Dhambi ni nguvu fulani inayoishi ndani ya mtu. Kwa hiyo mnapata ondoleo la hiyo nguvu. Nguvu ya uasi inayokuwa ndani yenu inaondolewa. Baadaye mnapoishi, mnachoweza kufanya, mnaweza mkafanya makosa lakini si dhambi tena. Sababu Biblia inasema yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa kuwa uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi. Kwa hiyo baada ya dhambi kuondolewa, hiyo shina la dhambi kung'olewa ndani yako, hutendi dhambi kabisa. Unaweza kufanya makosa, lakini makosa sio dhambi, kwa sababu dhambi ni kutokukubaliana na neno la Mungu. Utakubaliana daima na neno la Mungu. Dhambi ni kutokuamini. Utaamini neno la Mungu wakati wote. Petro akawaambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Baada ya ubatizo huu mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu, kwa ajili ya wale waliokuwa pale, na kwa watoto wenu, watoto wao, watoto wao, na kwa watu wote walio mbali, wote walio mbali mahali popote, iwe Dar es Salaam, iwe Mwanza, iwe Singida, iwe Mtwara, iwe Msumbiji, iwe Malawi, iwe kokote Ethiopia, kokote pale, wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa hiyo Bwana Mungu akikuita umjie, lazima upite hii njia, utubu ukabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Sasa Petro hapa anasema, Yesu alisema mkabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Petro anasema mbatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo ndivyo tunavyobatizwa. Je, Petro alikosea? Ukisema Petro alikosea wakati bado hata mule mwali wa moto ulikuwa juu ya kichwa chake, basi utamaanisha Yesu Roho Mtakatifu ndiye aliyewakosesha, kwa sababu alikuwepo. Lakini si hivyo tu. Yesu mwenyewe kwa Mathayo sura 28 alisema sitawaacha ninyi yatima. Anasema tazama nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo Yesu wakati kina Petro anafanya yale, kama Yesu ni mkweli, alikuwepo. Alikuwepo. Kwa yale alifanyika akiwepo. Lakini siri iko hapa. Kwenye Matendo sura ya kwanza, mstari wa pili inasema, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake ya kwamba yuhai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kumbe Yesu hata baada ya kifo chake aliendelea kuwatokea kwa muda wa siku 40. Siku 10 tu ndizo aliziachia kabla ya huko kuja kushuka kwa Roho Mtakatifu. Lakini siku 40 zote aliendelea kutokea na kuwafundisha mambo. Kwa hiyo aliwapa siri nyingi sana na kuwafafanulia yale mambo ambayo aliyasema kwa mafumbo, alikuwa sasa ameyaweka dhahiri kwao. Alikuwa ameyaweka dhahiri kwao kama tu Mathayo
Mathayo sura ya 13 mstari wa 36 unavyoonyesha kwamba Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Wakijua ya kwamba Yesu Kristo akihubiri hadharani anaweza akahubiri mafumbo yasieleweke, lakini wakikaa faragani atawapa tafsiri. Na huku Yesu baada ya kufa akazikwa, alipofufuka aliendelea kuwatokea kwa siku 40 akiwafumbulia mafumbo. Ndio maana Petro hangekosea. Kwanza Petro ndiye aliyepewa funguo za ufalme. Ukimkataa Petro umekataa kuingia kwenye ufalme. Na Petro akawa mbatizaji wa kwanza wa ubatizo mpya, ubatizo unaofanyika baada ya kifo cha Yesu, baada ya damu ya thamani kumwagika msalabani. Baada ya damu kumwagika msalabani. Baada ya mauti kuwa imeshindwa. Kwa sababu Biblia inatuambia mauti ilikuwako. Mauti ilitawala kuanzia Musa kuanzia Adamu mpaka Musa. Mwisho wa mauti ilikuwa kwa Musa. Kutoka baada ya Musa hakuna mauti tena. Mauti ilitawala kutoka Adamu mpaka wapi? Mpaka Musa. Labda hilo linaweza likakushitishitua kwamba kama mauti ilitawala Adamu mpaka Musa, mbona bado watu wanakufa? Hebu twende tuliangalie kidogo. Sura ya 5 ya Warumi inasema, mstari wa 12, Warumi 5:12 inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa hiyo mauti ikawafikia watu wote. Dhambi iliingia ulimwenguni kwa mtu mmoja, na kwa dhambi hiyo mauti. Anasema, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti, mstari wa 14, muhimu sana. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. Mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu. Nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Mfano wake yeye atakayekuja, yani Adamu alikuwa mfano wake Kristo. Kwa sababu Adamu alikuwa ni neno la Mungu lililo neno. Ndio sababu Adamu hakuwa, ungemchunguza Adamu usingeona kitovu. Kwa sababu tunapokuwa na vitovu manake tumezaliwa kupitia kwa mama zetu. Jambo ambalo linatufanya tayari tuwe tumezaliwa katika hali ya dhambi. Naam. Sasa mauti inatawalaje kutoka Adamu mpaka Musa imeisha? Hapa pana jambo muhimu sana. Mauti ilitawala kutoka Adamu mpaka Musa kwa sababu Adamu baada ya dhambi kuingia, kila wakati Adamu alipozaa watoto na watoto wake walipokuwa kizaa watoto, ilikuwa ni mbegu ikihama kutoka kwenye viuno vya mwanaume kwenda kwa mwanamke na kuleta uzao. Na ule uzao ulirithi matatizo yote ya Adamu. Na hivyo ndivyo ilivyokuja kimtiririko wote, iwe Ibrahimu, iwe Isaya, iwe nani, nabii yote Yeremia, nani, wote wanadamu chafu. Na mpaka Musa mwenyewe alikuwa na damu chafu. Lakini tunasema hivi, Mungu huwa anahesabu vichwa. Kuna kichwa cha kwanza ilikuwa ni Adamu, kutoka Adamu ni Musa, kutoka Musa tunafika kwa Kristo. Kuna Adamu, Musa aliyekuja kujaribu kupambana na dhambi kwa sheria, ikashindikana. Na hizo siku za Musa zinatoka wakati wa Musa moja kwa moja mpaka Kristo atakapokuja. Hizo zinaitwa siku za Musa. Ndio sababu Yesu alipokuja waliendelea kumwambia, sisi tunamwamini Musa, sisi ni wa Musa. Kwa sababu zilikuwa bado ni siku za Musa. Kwa tunaposema dhambi ilitawala mpaka Musa, maana yake Musa na siku zake. Lakini Kristo alipokuja aliishinda dhambi kwa sababu alikwepa ile damu chafu kutoka kwenye viuno vya Adamu. Yeye ikatamkwa neno, mimba ikaumbika ndani ya tumbo la Mariamu. Mimba ilipoumbika ndani ya tumbo la Mariamu, ile mimba sasa ilikuwa mimba ambayo neno ndilo mbegu. Kwa kilichozaliwa kilikuwa kisafi, hakina damu chafu. Hiyo ndio sababu Yesu Kristo peke yake ndiye mwanadamu aliyowahi kuishi duniani asiye na dhambi. Maana yake ni Mungu alijichagulia aishi duniani, lakini alikuja akiwa na damu safi.
Kwa hiyo mauti ilishindwa kuanzia hapo, ndio sababu alisema naweza kulivunja hekalu hili na nikaliinua katika siku tatu. Yeye mambo ya kufa hayana nguvu kwake, ana uwezo wa kuamua kufa, anaamua afe na anaamua afufuke. Sawa tu na kuamua kulala na kuamka. Ana nguvu hiyo. Kwa hiyo mauti mwisho wake ni kwa Kristo. Ndio sababu tunataka tubatizwe, tujiungamanishe na huyu asiyekufa. Huyu ambaye alishinda dhambi na mauti. Huyu ambaye hakuwa na damu chafu, na ikuwa inatafutwa damu safi iliyofaa kwa ajili ya ukombozi. Kwa sababu damu yoyote ile ingetolewa ya mwanadamu yoyote, ya wanyama, walitoa ya wanyama kwa sababu wanyama hawakutenda dhambi. Lakini damu ya wanyama ilikuwa ina thamani ya chini zaidi kuliko ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe cha juu zaidi. Kwa hiyo tusingeweza kununuliwa kwa bei rahisi, kwa bei ya ng'ombe, bei rahisi, bei ya kondoo ni bei rahisi. Itakiwa tununuliwe kwa gharama ya kubwa, na gharama hiyo ilitakiwa damu ambayo haina dhambi, damu ya Mungu mwenyewe, kwa sababu baada ya Mungu kiumbe kinachofuata ni mwanadamu. Mwanadamu ni wa thamani kuliko malaika. Kwa hiyo itakiwa bei yetu, Mungu afike bei, tununuliwe kwa bei inayofaa. Kwa hiyo damu ya Mungu mwenyewe, Biblia inasema damu iliyomwagwa pale msalabani kwa damu ya Mungu. Kwa ndio sababu tunahitaji sana ubatizo uwe sahihi, ili tujiungamanishe kweli na huyo Kristo katika namna ifaayo. Kwa pale kwenye Matendo 2:38 tukaona ya kwamba Petro anaagiza wabatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Yesu alisema wabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hilo lilikuwa fumbo. Petro alikuja na fumbo lililofumbuliwa. Fumbo lililofumbuliwa. Amen. Hilo ni fumbo lililokuwa limefumbuliwa. Kwenye unajua mahali fulani kwenye Mathayo 11:25. Nafikiri Mathayo, hebu ngoja tusome hapo. Mathayo 11:25. Mathayo 11:25. 11:25 Mathayo. Inasema hivi. 11:25 Mathayo inasema hivi. Wakati ule Yesu akajibu akasema, "Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili." Mambo ya kiungu, watu wenye hekima na akili, mnaowaona ni vichwa, mnawaamini, wamefichwa. Ukawafunulia watoto wachanga, ndio maana Yesu alisema mtu asipojia ufalme wa Mungu kama mtoto mchanga, hata uingia, wala hata uone. Anasema, "Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako." Kwa hiyo, wenye hekima na akili wamefichwa. Hiyo inaleta kinyume na fumbo maarufu wanalosema. Kuna fumbo ile msemo maarufu anasema, fumbo mfumbie mjinga, mwerevu atalifumbua. Sasa huku ni fumbo mfumbie mwerevu, mwerevu mjinga ndiye atalifumbua. Kwa sababu werevu huku ndio wamepigwa fumbo. Fumbo hili werevu hawalifumbui. Wale watakaojifanya watoto wajinga kama watoto wachanga, hao ndio nalifumbua. Kwa hiyo mithali hapo inabadilika, inakuwa fumbo mfumbie mwerevu. Na nyoka alikuwa mwerevu kuliko viumbe wote pale Edeni, mnajua. Kuliko wanyama wote na nini, alikuwa mwerevu. Hayo fumbo mfumbie mwerevu, mjinga atalibaini. Na Biblia inasema kuna njia na njia kuu, ambayo wajapokuwa wajinga, yani kuna watu wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Kwa hii ni njia ambayo wale tu wanaokubali ujinga, wanakubali kwamba hawana akili kuliko Mungu. Sababu kiona watu wanataka wamsomee Mungu, waje wakwambie mimi nina PhD ya Mungu. Manake wanataka kujifanya kwamba wanamjua sana Mungu. Utamsomea Mungu muumba wako namna gani? Muumba wako kuwa mnyenyekevu tu, ajifunue kwa kiwango ambacho anaridhika nacho, kwamba kinakutosha wewe kuweza kuishi kwa mapenzi yake. Na hiyo inatosha. Lakini kujaribu kumuelewa vya kutosha, uwezi, huna kichwa cha kutoshea. Kama tu sisimizi anavyoweza akakupita mgongoni na asijue yuko juu ya mtu. Hatofautishi kupita juu yako wala hakuoni. Yeye anajua ni sehemu moja wapo ya maeneo ya kuvinjari tu. Amen. Petro akasema, "Tubuni kila mmoja mkabatizwe katika jina lake Yesu Kristo." Na kutoka hapo, jambo la ajabu ni kwamba wote waliobatizwa baada ya hapo walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
kwa sababu huyo ndiye aliyetufia. Hilo jina ndio la thamani. Tumepewa jina moja tu litupaswalo sisi kuokolewa. Batizo zilizofanyika katika Biblia za mfano ziko hapa. Kwa hiyo wa kwanza ni huo ambao ulifanyika kwa Wayahudi. Wa pili ukafanyika kwa jamii ya pili ambayo ni ya Wasamaria. Kwa hiyo tunaweza kwenda kwenye Mathayo sura ya baada ya Mathayo hiyo nani? Sorry, Matendo. Matendo, kitabu cha Matendo, samahani. Matendo sura ya pili hiyo 37 mpaka 38, 39 mpaka 42 tumesoma hapo. Tumeona kilichofanyika kwamba wakabatizwa wote kwa jina lake Yesu Kristo. Lakini Matendo sura ya 8, sura ya 8 inasema tena hivi. Sura ya 8, sura ya 8:14. Yes. Matendo 8:14 inasema, na mitume waliokuwa kwa Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu. Kwa sababu kuna jamii kuu tatu za watu duniani, kuna Wayahudi, wa Samaria na watu wa mataifa. Na mitume waliokuwa kwa Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Kwa hiyo batizo wa pili uliofanyika kwa Wasamaria baada ya Wayahudi, Matendo 2, Matendo 8 ilikuwa kwa Wasamaria. Halafu kwa watu wa mataifa napo lazima ifanyike. Matendo 10 kuanzia mstari wa 44 unasema, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa, yani hao ni Wayahudi, walioamini, wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Akaamuru, hii ni amri, amri kutoka kwa mwenye funguo za ufalme. Mwenye funguo za ufalme anaamuru, ni amri. Kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo ni amri. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Kwa hivyo tunaona kwamba watu wabatizwa namna hiyo, lakini kuna wengine walikutwa walikuwa walokole, walikuwa wamebatizwa kwa maji mengi, lakini hilo jina halikutumika. Hilo jina shetani analichukia. Kwa sababu hata watu wanaotoa mapepo, hauwezi kumsikia mtu anatoa pepo, toka pepo kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu, huwezi kumsikia. Wote wanatoa pepo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Lakini eti kwenye ubatizo ambako ni kutoa pepo mkubwa zaidi kuliko wote, ambaye ni dhambi, hapo wanakuwa wajinga vya kutosha. Hapo eti wana Baba, Mwana, Baba nani? Baba Selemani au Baba nani? Baba Adija au Baba Alima? Mbona hata shetani ni baba? Naye ni baba vile vile shetani. Sasa baba gani? Mwana yupi? Hata wahuni wanaitaga oya mwanangu, wahuni. Sasa mwana yupi? Roho ziko nyingi. Kwa hivyo lazima upambanue, ujue tunaposema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunamaanisha Bwana Yesu Kristo. Ni Mungu yule yule mmoja. Anakuwa baba akiwa baba juu yetu, chanzo cha uhai wote. Wakati huo ana watu wazuri tu kina Daudi na nini, lakini kwa sababu hayuko ndani yao, Daudi anafanya njama za kuua mume wa mtu ili achukue mkewe. Daudi kipenzi cha Mungu, kwa sababu hana baba yuko juu. Lakini baba huyo akaja akaitwa Emanueli, akawa pamoja nasi. Alipokuwa Mungu pamoja nasi, Emanueli ni yule yule Emanueli. Bado kwa sababu hajawa ndani ya mtu, Petro alichukua panga akakata mtu sikio. Kwa hiyo ukiwa na Mungu kando yako, ndio sababu utakuwa nani? Utafanya ugaidi. Utajifunga mabomu kwa sababu una Mungu wa pembeni. Mungu anatakiwa awe ndani. Lakini Petro, wakati Mungu alipokuwa ndani yake, hata walipotaka kumuua, aliwaambia nisulubisheni. Na aliwauliza, tuwasikilize ninyi au tumsikilize, tuwasikilize wanadamu au tumsikilize Mungu? Kwa sababu Mungu sasa alikuwa ndani. Kwa hiyo Mungu Baba juu yetu, Mungu Mwana pamoja nasi, Roho Mtakatifu ndani yetu.
Kwa hiyo ukiwa na baba, ukiwa na baba utabaka wake za watu. Ukiwa na mwana utakata watu mapanga. Lakini akiwa ndani yako utasema baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendao. Hiyo ndio tofauti kubwa. Kwa hivyo sasa Matendo, wale walokole wengine walibatizwa. Kwenye Matendo sura ya 19 tunawakuta waliobatizwa, lakini hilo jina halikuhusika kwa sababu hilo jina ni jina kuu na shetani mjanja. Hapa nitaanzia Matendo sura ya 18, nianzie mstari wa 24, anasema: basi Myahudi mmoja jina lake Apollo, mzaliwa wa Iskandaria, mtu wa elimu, msomi huyo, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Biblia inasema alikuwa hodari katika maandiko. Wewe usiseme vinginevyo. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana. Alifundishwa njia ya Bwana. Na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Hakupotosha habari za Yesu, alifundisha kwa usahihi habari za Yesu. Habari za Yesu, nasema habari za Yesu, alifundisha kwa usahihi na alikuwa amefundishwa. Asema, akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi. Sasa sikiliza. Anasema hivi, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Alijua ubatizo wa Yohana tu. Ukiambiwa huyu mtu anajua Dar es Salaam tu, ujue kuna miji mingine. Kaambia huyu jamaa anavaa nguo nyeusi tu, ujue kuna za rangi nyingine. Na huyu anajua ubatizo wa Yohana tu, ujue basi kuna ubatizo mwingine. Kwa hiyo udhaifu pekee ambao tunaugundua kwa huyu mtu, huyu Apollo, ni kwamba hakujua vizuri, hakujua ubatizo wa aina nyingine, na tutalithibitisha hapa. Kwa Priscilla na Akila walipomchukua wakampeleka nyumbani, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Mtu yoyote yule timamu atajua ya kwamba walipoenda kuzungumza naye, walizungumza naye juu ya ubatizo, aina zingine za ubatizo asizozijua. Kwa sababu ndio uliokuwa udhaifu wake. Wakamuelekeza kwa usahihi zaidi. Na tunalithibitisha hilo vipi? Sura ya 19. Sura ya 19 inasema, ikawa Apollo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akafika kule Apollo alikotoka, ambaye alijua habari za ubatizo wa Yohana tu. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Akajua kama hata Roho Mtakatifu hao hawana, kuna tatizo kwenye ubatizo. Hakungoja hata waambie, akajua hao kama kwa namna ya kubatizwa, ubatizo wa kweli kule Petro alisema mkisha batizwa mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa hawa imekuaje? Akauliza, samani kidogo, hebu tufanye vipimo nione ni ugonjwa gani mnaumwa. Sasa mlibatizwa ubatizo gani? Vipimo vikaonyesha, asema, kwa ubatizo wa Yohana. Wakasema hapo ndio mahali virus yalikoingilia. Ubatizo wa Yohana, mlibatizwa na ubatizo ulio expire. Unajua dawa ni dawa tu. Unaweza kupewa dawa nzuri tu, inatibu vizuri kila kitu. Ingredients, vitu vivyo kwenye ile dawa ni vile vile, vikakutibu ukapona kabisa. Lakini ile dawa ikikaa ika expire, ikapoteza muda wake wa kutumika, ukanywa dawa ile ile ikakuua. Sasa na huu ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo kwa wakati wake. Lakini kwa kipindi hiki huu ubatizo uli expire. Ndio sababu Paulo aliwakuta wagonjwa. Alishangaa amewakuta hali alizowakuta nazo, akasema, jamani, hivi nyie mna Roho Mtakatifu kweli hii hali mlizo nazo? Akasema, roho? Akasema, ee, hamjui mambo ya roho? Akasema, ya tujui. Akasema, ee, hasa mlibatizwaje? Akasema, aliwauliza, mlikunywa dawa gani? Akasema, tulikunywa mseto wa Yohana. Kambi huu, hiyo wa Yohana imeexpire. Si wakati wake. Eh? Paulo, sikiza, asema, wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo, mstari wa 4, Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba. Ubatizo wa Yesu si ubatizo wa toba, ujue. Paulo alibatiza ubatizo wa toba akiwaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yani Yesu. Kwa hiyo ulikuwa ubatizo wa utangulizi, Yesu akija. Yesu akishakuja, anapoondoka, mambo yanachenji. Nyie bado mko kule nyuma, mmeachwa, mmepitwa na wakati, mmeachwa. Ah, okay. Sasa wale walikuwa na akili. Wale walikuwa wanyenyekevu sana. Mstari wa 5 unasema waliposikia haya, yani waliposikia hayo mahubiri ya Paulo. Kama wewe unavyosikiliza haya, hii itaamua wewe ni mmoja wapo wa wale au wewe ni wa ibilisi. Walipoyasikia, sema walipoyasikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Sio ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana haukuwa na jina la Bwana Yesu kwa sababu Yesu alikuwa hajamwaga damu msalabani bado. Kwa ule ubatizo ulikuwa hauna uhusiano na kufa na kuzikwa kwa sababu Yesu alikuwa hajafa, hajazikwa, hajafufuka. Baada ya kufa, kuzikwa na kufufuka, jina lake sasa linabeba wokovu. Kwa hiyo lazima unapobatizwa ubatizwe kwa hilo jina. Unabatizwa kwenye maji mengi, naam, kwa sababu ni mfano wa kuzikwa na kufufuka pamoja naye, lakini jina lake lazima liambatanishwe hapo kwa sababu sasa unakuwa mali ya Kristo. Unabatizwa uwe wa Kristo, wa Yesu. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hawa watu walikuwa ni watu waliokushabatizwa, lakini walibatizwa tena. Hiyo kuonyesha ya kwamba hata kama wewe uliwahi kudanganywa kwamba umebatizwa au ulibatizwa lakini haukubatizwa hivi, basi maana yake ni kwamba kama unataka hii Biblia isije ikakuhukumu siku moja, tafadhali unatakiwa uende ubatizwe upya kwa jina lake, kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwanza utubu dhambi zako ili upate na upate ondoleo la dhambi. Afu utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini cha kwanza kabisa, kabla hujafanya hayo yote, kabla hujapata hayo yote, ubatizwe kwanza kwa jina lake, kwa jina lake Yesu Kristo, kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Na si jambo la mzaha, si jambo la kuchezea, ni jambo ambalo ni serious. Kwa hiyo ninakualika, kama unahitaji ubatizo mahali popote pale ulipo, unataka sasa kuingia kwenye huo mlango, kwa sababu Petro anashikilia funguo za ufalme, unapaswa uingie kwa hiyo njia. Paulo amekuja hapa, naye tutamzungumzia katika kipindi kijacho Paulo ni nani, kwa sababu kuna wengi wanamdharau Paulo na wengi wanapingana na Paulo. Na nataka kukuhakikishia, kama wewe sio Myahudi, huwezi kuingia mbinguni bila kibali cha Paulo. Wayahudi wataingia kwa sababu wao wali, Petro alitumwa kwao, ni maandiko. Lakini Paulo alitumwa kwa wasio Wayahudi. Kwa hivyo ukiwa na kitu kidogo sana unapingana na Paulo, mbingu usahau kuingia, kwa sababu mbinguni kuna milango 12. Na kwenye hiyo milango 12 watu wataingia kwa misafara kulingana na vibao vilivyo juu ya milango. Vina majina. Sasa wewe utaingia upi? Unasema unadanganywa tu. Utaingia mbinguni, utaenda mbinguni, njoo muende mbinguni. Unaenda mbinguni utaingilia wapi? Lazima unajua pa kuingilia. Mbinguni sio uwanja wa taifa. Unaweza ukaruka ukuta, sio? Kule mbinguni sio mchezo. Lazima uwe unaelewa vizuri. Unauliza unaenda mbinguni, unaenda mbinguni, unaenda kuingilia wapi? Nani atakukaribisha? Kwa hiyo tutakuwa na somo hilo lingine linalofuata. Tutamzungumzia Paulo kama sehemu, kama mkaribishaji katika mlango wa mbinguni. Usipokutana, Petro anakukaribisha kwenye ufalme. Ufalme, kumbuka ufalme na mbinguni vitu viwili tofauti. Kupitia kwa Petro unaingia kwenye ufalme. Kupitia kwa Paulo unaingia mbinguni. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya somo lijalo, ambalo tutazungumzia vipi Paulo atakuingiza mbinguni na kama upatani naye ukanyagi mbinguni. Sahau kuhusu habari ya mbinguni, paroko wako, askofu wako, mchungaji wako, mtume na nabii, wala mtu mwingine yote, wala mimi wala nani, hawezi kukusaidia kuingia kule kama una mgogoro na Paulo. Mungu awabariki sana wasikilizaji wangu. Ukitaka sasa kwa swali au mahali popote ulipo katika nchi ya Tanzania au nje ya Tanzania, mahali kokote duniani, unaweza ukanipigia simu na nitakuelekeza, kwa sababu watu wanaohubiri injili hii ninaohubiri wapo katika maeneo yako. wazuri sana, na kuhakikishia ukikutana na mmoja wapo hutajuta.
Hata mimi siwezi kujieleza vizuri zaidi. Wako wazuri sana wako huko, ambao ukutana nao utashangaa. Kwa hiyo kama utahitaji chochote kile kuelekezwa katika maandiko, una nia ya kupata kweli uzima wa milele, una nia kweli ya kuingia katika ufalme, na una nia kabisa kabisa, basi ningependa tu nikutajie namba za simu. Namba zangu za simu ni 0692 784 111, 0692 784 111. Mungu akubariki sana. Asante.